Mungu. Mbinguni tunaanza kutengeneza kwanza tukiwa duniani. Sianamo unaanza kutengeneza kwanza tukiwa duniani. Usikilize nikuambie jioni ya leo, ni habari ambazo zinaleta utukufu wa jina la Mungu mahali hapa. Kwamba usiogope kwa kusikiliza maneno ya watu. Eti kwamba walokole wanapiga kelele wao hawana maana. Haleluya. Tunapiga kelele jioni ya leo kwa sababu ufalme wa Mungu unaanza kutengenezwa kwanza duniani. Tunafanya mema duniani kwa sababu tunajua tunayo ahadi ya milele. Na wengine wamekaa mabarabarani, wengine wamekaa mitaani, wengine wamekaa makazini kwao, wengine wamekaa vijijini, wanapiga story, wanaraganyana, wanasema je Yesu hawezi kurudi. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ya kwamba Baba Yesu aliyesema ya kwamba naenda mbinguni kuandalia makao, kisha nitarudi kuwachukua tena ili mimi nilipo mimi na ninyi mwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka Yesu arudi leo tukakae wapi? Mama nenda kuandaa makao. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, yule tajiri akafa na alipofika kule kwa Shemu, alitoka katika